Nipe kelele ya mbunge wa Garissa inaitwa nani? Mbunge wa Garissa wa chama cha Wiper yuaitwa nani? Munionyeshe kura za bute kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Mama wewe bute. Basi ni msafara wa mheshimiwa Steven Kalonzo Musyoka, kinara wa chama cha Wiper. Mpatieni nuru, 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 nuru. Akiwa pamoja na mgombea kiti cha ubunge wa area hii mheshimiwa Bute, wapi kelele? Basi zote tunatembea kuenda pale kwenye stage ili tuweze kuwa na mkutano pale. Mnaweza kunipatia Wiper, alafu Azimio. Nikisema Azimio unanijibu inawezekana. Si ndio? Azimio. Azimio. Raila. Inawezekana. Raila. Kalonzo. Ahmed Bute. Basi, kini leo tuko hapa kwa furaha na kuleta salamu za rafiki yangu, ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Munaspokea? Wangapi anapokea salamu ya Raila? Aya. Kuwapigia Bute na Raila na Madha na mutakuwa mmenipigia mimi. Wapi kura ya baba? Vijana wa Garsen, munataka baba au Wilbaro? Baba au Wilbaro? Huyo Wilbaro najua alikuwa huku juzi, alikuwa hola jana alipokuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta mara ya kwanza. Yeye alipewa madaraka, akapewa nafasi ya kuteua waziri wa kilimo, na alikuwa mmoja wa wale, yeye ndiye alikuwa mbele kuahidi watu wa Garsen na wa Tana River kwa jumla kwamba ekari milioni moja itanyunyuziwa maji. Hiyo kunyunyuziwa maji, mmeona hiyo irrigation? Serikali ambayo itakuja kutimiza hiyo ni serikali ya baba na sasa. Wacha niwaambie, kwa hii gari yetu, gari inaitwa ya Azimio, dereva ni His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga, co-driver wake ni mama Martha Wangare Karua, alafu mnajua yule ambaye anapanga route anaitwa Man Steve O. Si mnamuona hapa? Wacha niwaambie, kazi ya Wiper kwa hiyo gari ni kupanguza uchafu, si ni kweli? Tumesema tutapanguza uchafu wote, tutapanguza wizi, tutapanguza corruption, tutapanguza uongo, tutapanguza njaa, tutapanguza shida za watu wetu. Sawa sawa? Ndio dereva aweze kupeleka hii gari ndio tukafike Canaan. Tukasema lazima Somalia iwe na amani. Bila kuwa na amani Somalia, hatuwezi kuwa na amani Kenya hii. Na hili ni swala nyeti ambalo linataka ukakamavu wa uongozi, kuongea na wazee, vijana wetu na kila mmoja wetu.
ndio sasa maisha iboreshe. Mimi nikirudi Garsen, vile nisema nimelala Garsen, simunipigie makofi. Wote hao nataka, hao wote wanataka uongozi wa Kenya awaje kunwa chai asubuhi ya Garsen kama Kalonzo, si ndio? Hiyo shirika Tarda lazima irudishe mikakati, na kama kuna haki ya kufanyika hapa na pale ifanyike tena. So because it was a very important regional development organization. Lakini ukweli wa mambo ni kwanza amani, tuishi pamoja kama wa Kenya. Mimi hapa na waleteni na wachieni amani ya jamii zote wa Tana River. Wa Pokomo, wa Orma, wa Radei, nyinyi nyote, watu wa bara. Na mimi njia moja ambayo nitahakikisha tunafanya, kwa ukiwa na hali ya mawasiliano na mji kama Garsen, kuona magorofa ikijengwa na mengine italeta pia usalama. Kiangalia nyumba hapa nyingi ni za zamani sana, si ni kweli? Kwa wawekezaji wanaogopa amani. Lakini barabara ya kutoka Hola kwenda Kitui mahali inaitwa Mudha, hiyo ni priority ya serikali ya Azimio, ili watu kutoka Hola, Garsen, Hola kwenda Ukambani na Kenya ile ya Nairobi inakuwa rahisi zaidi. Na ili kumaliza mambo ya kutojua kusoma na kuandika, Raila na sisi zote tunasema mwaka ujao watoto wa Kenya hasa saa hii wanaolemewa zaidi ni wale wako katika secondary school. Hakuna mtoto wa Garsen na Tana River na Hola na Bura mpaka huko karibu na Garissa, bali mnajua inaitwa Mandogo, sio? Hakuna mtoto atalipa karo ndio watoto wasome bila hiyo. Wangapi anafurahia hiyo? Sasa kama mnataka watoto wasome bure, ni sharti tujitahidi zote tarehe 9 mwezi ujao tuende kwa kituo kupiga kura, tumpigie Raila Amolo Odinga. Wangapi tena watampigia Raila? Nataka naona. Basi ukisikia Raila ni president, zile jamii maskini, zile ambao wamekabiliwa na umaskini sana na ni wengi, tunahisi kwamba Kenya nzima ni milioni zaidi ya ni watu milioni mbili na zaidi. Hapa Garsen, hapa Hola, Tana River ni wengi zaidi. Kwa sasa ukame umekuja, hata mifugo hamna. Kila mwisho wa mwezi Raila amesema jamii hizo zitapata shilingi 6,000. Umenielewa hiyo? Angalau wajimudu. Na tukisonga na baba care, unajua baba care? Na tema matibabu. Matibabu anasema kila mwananchi apate dawa. Na tena iwe katika bima ambayo inalipiwa na serikali. Kama huna njia ya kufanya, unapata madaktari na health center kama hapa Garsen, hospitali ya maana. Ndio watu wa Kenya wawe na afya nzuri. Anaiita baba care. Sema baba care. Baba kia. Baba kia. Wangani wanasupport hiyo mpango wa hiyo mambo ya wananchi kupata matibabu? Asanteni sana. Soba. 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 So
kufanya katika mji wa Lamu, mji wa historia na mji ambao ni wa utamaduni. Kuja hapa mimi nikiwa makamu wa rais wa Kibaki, Raila kwa prime minister, the late Zenawi wa prime minister wa Tanzania. Mawaida tunayo ni jumuiya kubwa zaidi. Inji ya jirani ya South Sudan ambao sasa ni member wa East Africa Community, na hata inji ya Zaire sema Congo, ambapo mimi mwenyewe niwahi majuzi kuwasaidia President Felix Tshisekedi na aliyekuwa president wa Kabila, wakafanya mkutano wakakubaliana. Sasa Congo imeingia kama mojawapo wa inji za jumuiya ya Afrika Mashariki.